unajua hii campaign inakuwa very expensive. Na niko na kashamba huko Kitengela nilikuwa nataka nijenge flats. Sasa nimeamua kuuza nimeamua kutafuta mtu nimuuzie kale kapetrol station kama kale. Sababu watu wananipia mafuta haifai nzuri. Petrol station? Yeah. So utafute Rubis. Aujua Rubis? Rubis ni gani? Ile na nanga hii. Unaona iko kila mahali ilianza 2 3 years ago. Lakini iko all over. Wananunua hata petrol station ya machine mbili. Na wanakupatia bei nzuri sana. Wananunua? Aujua wenye Rubis wewe? Mimi sijui, mimi nafikiri sijui. Wako wa gas kwa wana import mafuta wenyewe. Yaani wale hata tafuta tu tafuta mchapa tafuta contact na Rubis. Hiyo watakutua hiyo ni mara moja. Hata sort your problem. Hiyo kitu nataka ni uze haraka sana. Ah, Rubis, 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 my friend. Rubis iko inaona kila mahali. Imagine. Tafuta constant muende mu Google. Nimeambiwa kuna hii kampuni ya mafuta inaitwa Rubis. Google mpate contact zao. Waambie na nataka kuuza ile petrol station ile yangu hiyo. Inataka niuze. Watafute wapate alafu sitaki wajue mimi ndio nauza. Nyinyi mtakupatia mtoto Juliet negotiate na wao. Nataka niuze shamba pamoja na kila kitu, sitaki mule ule ukodesha, nataka kuuza kabisa. Hao ndio wanapenda hivyo sasa. Wanunua kabisa. Yeah. Wakinunua, unajua wewe ndakutafutia ka something. Nimekupea aina kabisa. Yeah.